Hello family, mko aje? Mimi niko poa. Leo nimekuja na story ingine. Nataka ujue jinsi unaweza kuishi kwa nyumba ya Mwarabu, jinsi unaweza kuishi na bosi wako wa mwanamke ama mwanaume. Jinsi yenye unaweza kufanya hao watu usiongojeka wakakosa kukupeleka OC. Tunajua wengi ukingojeka inakuanga ni panado. Hiyo tu ni kawaida, hata ukikuja unajuanga tu. Unasikianga tu fehe wanapeana panado. Sasa wacha nini niwaambie kitu moja. Kisha niapenia mimi hapa. Nilikuwa naungua na kuwa mgonjwa. Lakini huyu shushu kumwambia uko mgonjwa, ukiamka kidogo ukiosha vikombe za kahawa, anaona wewe si mgonjwa. Unarudi tena pale pale. So guys, nataka kuambia hivi. Kama uko kwa nyumba ya Mwarabu, sikiza hii story kwa makini, itakujenga kwa itakujenga mahali. Ukiwa kwa hizi nyumba, kama umeambia shushu yako uko mgonjwa na hajawakushughulikia, umerudi tena unamwambia tena uko mgonjwa akushughulikie. Sasa mwenzangu, kuja hapa nikufunze. Tunaambiwa tuishi nao kiakili, tusiishi nao kwa kuonana na macho. Sasa tumia akili yako. Sasa fanya hivi mwenzangu. Uko mgonjwa, mi niko mgonjwa, nipelekeni usia hawataki. Niko mgonjwa, nipelekeni usia hawataki. Mi kitu nishaambia marafiki zangu kama watatu hivi na wamefanya hivyo na hiyo kitu imefaulu. Kwa hivyo guys, hii ni kitu nimejaribu. Na hii ni kitu wenzangu wamejaribu na wamefaidika. Kuna msichana alitoka hapa, kuna msichana besti yangu alitoka hapa, ameenda Kenya akakuwa mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa kabisa. Alitoka tu huku. Sijui alitoka siku, ni kama hana wiki, hata hana wiki mbili. Ameenda nyumbani amekuwa mgonjwa kabisa, kifua inamuuma, mbavu inamuuma, kila mahali anaumwa. Kwa sababu gani? Alikuwa akingojeka anapewa panado. Alikuwa akingojeka anapewa panado. Sasa mwenzangu, fanya hivi. Hii nakupatia tu advice ya free kabisa. Wewe ukiwaambia uko mgonjwa, kwa hii nyumba, kwa hizi nyumba wakaangi baba na bwana peke yake. Asasa wengi, asasa wale familia zinasumbuanga sana ni wale mabedi mama wale, hao mama wakubwa na hao wasichana wenyewe na hao wakazamwana wenyewe. Asasa wako na watoto kama watatu, wanne, watano, wako na watoto wakubwa wakubwa, hao ndio wanasumbuanga sana. Lakini ukipata mtu mwenye anakona katoto kamoja wawili, ukimwambia nipeleke usi, anakupeleka. Mi najua wenye wako na hizo familia wanajua na maanisha nini, lakini hao wenye wako na familia kubwa wanaona tu kuchukua gari kukupeleka usi ni gharama, tena ikuwe ni mbali kiasi kama hapa kwangu, watakusumbua. Sasa mwenzangu, fanye hivi. Ukiona wanakusumbua mwenzangu, ukiona wanakusumbua tena, narudia tena, ukiona wanakusumbua, wewe ngoja kama wako wote. Kama hii familia yangu kuna mkazo, kuna wakaza mwana karibu watano, lakini tuseme watatu ndio wanaishi hapa, mmoja bwana alikufa akaenda, ikabaki wawili wako. Time ile siku wako wote. Time ile siku wako wote kabisa, wako wote. Wanakuambia, Sara, tare njimi kawa. Unachukua kawa yako mzuri, tena vizuri. Siku mgonjwa, umewambia siku tatu, siku ina wako shukuliki. Unachukua kawa yako mzuri mwenzangu, unabebo, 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 unaenda, unawapatia, unawawekea. Ukiwawekea tu hivi, ukiinuka, ukigeuka mwenzangu, jiangusha hapo hapo chini. Angusha na uzimie, ukauke kabisa. Ushii kuona mtu amekauka kama ameshikwa na stima. Kauka hivi, yani kauka kabisa. Uanze unapumua hivyo. Ukipumua hivyo tu, hata kama Mwarabu kichwa yake ni maji, hata kama kichwa yake inakuanga mafi, hata kama kichwa yake inakuanga mkorogo, mwenzangu, hiyo siku lazima usi utafika. Manake kitu ya kwanza watastuka wote. Watastuka wote. Na wakistuka kile saa wanastuka, wanainuka, waangalia gari, unazimia kabisa. Unazimia kabisa. Mimi siwezi kufanya kazi kama naumwa. Hapa siwezi. Mimi nikingojeka, shushu ananiambianga nilale. Kwa sababu nishai kuwapatia hiyo design. Hiyo ni design mpya yenye iko. Mimi kuna wakati niligongwa na gamia kidogo. Sikugongwa sana, lakini ilinigonga, nilianguka. Nikapiga hesabu nikiwa pale chini kabla sijainuka. Nitawawekea picha yangu hapo yenye nilikuwa OC.
nikagongwa na ngamia, nikazimi, nikasikiza hii kitu imenigonga kichwa, naweza kuwa nimeumia ama sijaumia. Nikasema hapana, hapa mpaka nikule kiakili changu. Na hiyo siku vijana wote walikuwa wakazamana, walikuwa nakwambia, nilitoka nilikuwa na mchanga, manake ilinigonga kiasi, nikaenda kugonga mahali kulikuwa kuna chuma. Nikaenda na hizo mchanga mwenzangu, nikaenda nikaanguka kwa wazee pao wakiwa nakunywa kahawa. Niliona kila mtu ameruka. Kukua chizi ni mzuri. Niliona kila mtu aliruka, kwa hiyo kila kahawa iliisha ladha. Kahawa iliisha, iliisha utamu, utamu yote iliisha. Akaruka pa wote. Nikaanguka hapo kwa wazee. Sikuenda kwa mama, nilienda kwa wazee. Nikauliza ni nini, nikawaambia ngamia, nikawaonesha. Nilikuwa naonesha hivi ngamia, ngamia. Nilipowaonesha hivi kwa akafikiria, twende hosi, twende hosi. Nakwambia nilipelekwa hosi nikiwa na mchanga. Shushu ananiambia, nenda ulete passport, nenda ulete passport. Nakuja, siwezi, nawaambia siwezi, siwezi kunimi. Shushu akaniambia basi twende. Nakwambia tulifika, yani tulifika hosi. Tukaenda hosi ya kwanza, wakasema hawana, hawana mpandi kwa kupiga picha, tuende hosi ingine. Hosi ingine tukaenda ile general kubwa, wakanipeleka mpaka kwa skani. Hapo unaona nimelala, nimelala, nafanyiwa skani. Wapi? Wacha pesa zao zikunywe maji bwana. Unalipi egama inalipwa na ifanyi kazi, hawezi kukupeleka hosi. Mimi kufika huko nikaanza kufungua jicho moja, nikifungua ingine, nikifungua moja, nikifungua ingine. Hivyo ndio kuamka mwenzangu. Kwa hivyo watu wanataka ujanja. Wewe usikae hivi ati fanya kazi, unafanya. Fanya kazi, unafanya na uko mgonjwa. Hiyo siku shushu alipiga madaktari kelele, harakisha, unajua huyu amegongwa na ngamia. Mwarabu anajua dhamana yako, wewe ndio ujui dhamana yako. Wewe mwenzangu, wewe ndio ujui dhamana yako. Mwarabu anajua dhamana wako kwake. Manake anajua ukikufia mikononi mwake process ni ndefu. Anajua hiyo. Lakini wewe huwezi kujua. Wewe mpaka ujue haki zako kwa nyumba ya Mwarabu ni gani. Sio tu ukiambiwa tu fanye kazi unafanya na uko mgonjwa. Zimia siku moja. Tena si ati ukose kuamka, amka uende kazi vizuri. Uangalie hata kama unafutafuta uanguke hapo na unyamaze. Angalia tu pahali pazuri. Usianguke kwa floor mwenzangu, utavunjika na huku na hiyo nia ya kuvunjika. Tafuta mahali kwa carpet pako pako sawa, alafu jiangushe kindesign. Kama ningekuwa naweza kusimama ningewaonesha. Jiangushe kindesign hivi. Unajiangusha hivi kindesign. Ukijiangusha hivi, mwenzangu, hata kama ana utu, atapata utu. Jua kuishi na Mwarabu wako, jua kuishi na bosi wako, jua kutetea haki yako ya kimwili, jua kujitetea we mwenyewe. Usingojee Mwarabu. Unajua Mwarabu ni yule kichwa yake ni maji. Atakwambia fanya kazi, fanya kazi. Yeye haja yake ni kazi. Lakini haki yako ya kimwili, jua haki yako ya kimwili. Usibebwe kijinga kijinga, kuwa mwerefu. Nakwambia kuna wasichana wawili nishafanya hivyo. Huo Mwarabu ameogopa, hata akimwambia naumwa anampelekanga hospitali. Kafanye hiyo uone. Kwa hivyo guys, subscribe to my channel guys. Nitawaletea udako ingine. Mi nakuanga mdako lakini napendeza. Si unaona nakusaidia? Nawasaidia. Kwa hivyo guys, usiogope. Usiogope, wewe tetea haki yako. Ukingojeka saa hii ukifa, watoto wako watawachwa na nani? Mwarabu anaachwa na familia zake na yake kama yuko sawa, na wewe utaachwa na nani? Kuwa mwerefu. Kuwa mwerevu, sikubali Mwarabu akuketie. Kuwa mwerevu, sikubali akuketie. Kwa hivyo guys, nitakuja na part 2 na part 3. Bye guys, nawapenda. Nawapenda, bye.